Na wakazi eneo bunge la Budalangi wanaoishi karibu na ufuo wa ziwa Victoria wameingiwa na wasiwasi mkubwa kufuatia mabadiliko ya kutisha katika maji ya ziwa hilo. Maji hayo, mtazamaji, yameanza kubadilika rangi na kuwa hudhurungi, hali ambayo inasababisha harufu mbaya na kuibua hofu ya usalama wa maji ziwani humo. Wakazi katika eneo hilo wana wasiwasi mkubwa kuhusu athari za afya zinazoweza kuwakumba kutokana na maji hayo machafu. Tangu mwezi Agosti, maji ya ziwa Victoria katika eneo bunge la Budalangi, hasa ufuoni panapofanyika ufugaji wa samaki vidimbwini kama vile rudacho, mulukoba na murenga, ilianza kuwa na rangi ya hudhurungi, na hali hiyo inaendelea kuongezeka. Wakazi wa maeneo haya sasa wanaamini kuwa hali hii inasababishwa na kemikali zinazotumiwa katika utengenezaji wa vyakula vya samaki vidimbwini. Ukienda kuoga inawasha mwili wote. Tunajikuna. Hata ikilala kwa mtungi inanuka. Inakaa kama mrenda. Maji haya ni muhimu sana kwa wakazi hawa kwa matumizi mbalimbali, na wanavyoeleza, tangu mabadiliko haya kuanza kutokea, maji haya yamewatia wasiwasi mkubwa. Wale matajiri wameweka hapa fisiki jindani ya maji. Imetuharibu, sio wakaaji wa hapa tena. Wanakuja, wanatoa samaki zao, wanaenda nazo. Maji nakuwa kama chai ya sturungi. Hile chai yenye mbao wakikunywa pia inanuka. Hali hii inawalazimu wavuvi na wakazi wa ufuo wa Rudacho kuandaa kikao na maafisa wa afya, wakipendekeza maji hayo kufanyiwa vipimo. Hata hivyo, wamegadhabishwa na hatua ya kutakiwa kugharamia mchakato huo. Kiwa wafugaji wa samaki wameleta hapa fish cage. Wakaanza kuweka ile chakula yao hiyo. Imeleta shida na kwa maji sana. Ikikuja mahali kwamba sisi tutoe pesa ndio tupeleke kwa maabara, hiyo ni kutuchanganya akili. Waache kutupima akili, wachukue maji, waende wapeleke kwa maabara. Wapima tupate shida ni nini. Kwa sasa wakazi hawa wanadai hatua kali zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuondoa vidimbwi vya kufugia samaki ndani ya ziwa iwapo itabainika kuwa mabadiliko haya yanatokana na kemikali zinazopatikana katika vyakula vya samaki na hata dawa. Nicholas Wambua, NTV.